Na mtazamaji, muda umewadia sehemu yetu ya Gumzo Hapa Ndipo hii leo, tukizungumzia mstakabala wa mageuzi ya katiba. Studio niko naye Mheshimiwa Reuben Ndolo, karibu katika studio zetu. Mwanasiasa anaendelea kupiga siasa na kiongozi wa kijamii Bwana Godfrey Migwi, karibu. Nashukuru. Na Mheshimiwa, tuanze na wewe. Kuna mwito kadha wa kadha, kuna wa BBI, kuna punguza mzigo, ongeza mzigo, kuna wa magavana. Yote hayo ni kuitisha marekebisho katika katiba, katiba ambayo ni miaka 9 tu kutoka iundwe. Tunahitaji nini? Mimi kwa hivi sasa siwezi kuzungumzia mambo ya BBI. Kwa sababu yao hatujaiona, hawajaitoa. Ya pili ile ya punguza mzigo. Nimeisoma vizuri. Naam. Na nikaona kwamba mimi kwa upande wangu, hiyo mimi sitakubaliana nayo. Na ningeshauri kabisa kwamba wale ambao wao katika hizo counties zote, kwanza hivi sasa toki angalia hiyo kitu imeshaanguka. Na nimeshukuru leo nimemuona Vice President Ruto amekubaliana kwamba imeanguka. Kwa sababu mimi jana ni kwa Machakos nikasema alivyokuwa Kitui juzi, yeye alipigia watu wake, walipigia debe hiyo punguza mzigo. Mimi nikafikia yeye ndio ana support, lakini hivyo msema, hivyo mwambia jana kwamba yeye ndio analeta mambo ya punguza mzigo, leo kakataa. Kwa hiyo mimi nashukuru. Naona kwamba tungojee BBI na magavana vile vile watoe yao. Tuone sisi haja yetu. Sio mambo mengi. Haja yetu sisi nchi yetu iwe na amani. Ndio kitu cha maana. Mambo mengine haya ni wanasiasa, ni wale wale. Wanapiga siasa wakitafuta kazi. Wanasiasa ni sisi, ni wale wale. Tutakuja na mambo mengi asubuhi mpaka jioni. Lakini uwezi kuyajua. Haja yetu, mimi ningeomba wananchi wajue, tunataka ile katiba ambayo itasaidia mwananchi wa kawaida. Bwana Migwi, swali ni kwamba shida iko wapi? Tulikuwa na katiba tukasema tutaibadilisha ilete Wakenya kwa pamoja. Katiba tukabadilisha, Wakenya wamegawanyika hata zaidi katika misingi ya kimaendeleo, misingi ya kielimu, misingi ya kidini, katika misingi ya kikabila. Shida ni katiba iliyopo na iliyokuwa, au shida ni sisi wa Kenya wenyewe? Kulingana na swali, shida hasa ninaweza sema ni wanasiasa. Wanasiasa wa Kenya hii wamekuwa wanatushunguza sana. Wanatupeleka zigzaga. Kwa sababu hii katiba ndio walipigia debe zaidi ipite. Wote, nafikiria mwenye hakuwa katika upande wa kupiga siasa ya katiba ipite ni Deputy President mwenye tuko naye. Alikuwa upande wa kusema no. President na wale wengine wote, kina Right Honorable Raila Amolo Odinga na wanasiasa wengi, hata mheshimiwa kwa hapa, wote walikuwa pande ya hii katiba ipite. Wakisema Raila ameshasoma, tumeshasoma, exactly. Iko sawa, tupite. Na sasa wote ukiangalia BBI, hata kama haijaletwa, si tunasoma mambo, hata barua iko kwa bahasha. BBI inakuja na siasa. Na washasema venye wanataka kuunganisha Kenya na nini, lakini ukiangalia Right Honorable Raila Amolo Odinga ameshika hii BBI na anataka kukuja nayo kujipigia ndebe na kucheza siasa nayo. Kitu ya pili, ukiangalia hii apuguza mzigo, wale wamesoma kama venye mheshimiwa amesema, amesoma mambo ya katiba, si ya mheshimiwa peke yake. Si na ndivyo tumekuwa tukisema kama watu wa kanisa na viongozi wa dini, hata Waislamu. Wacha yule Mkenya wa chini kabisa asisomewe na mheshimiwa wake. Wacha nisimsomee mimi mwenyewe. Wacha yeye avunzwe. Anaweza kosa kusoma, lakini kuwe na public participation ya kwamba yule Mkenya ako pale chini anajua ni nini hii BBI, ni nini hii punguza mzigo, ni nini hii ongeza mzigo, ni nini hii ya magavana. Tukiangalia katiba yenye ilipita, ili devolve corruption. Ukiangalia magavana wengi wako na makesi ya wamekula, tukiangalia hapa Kiabu na kwingine. Zile pesa inasemekana imekuliwa ni pesa mingi sana. Haingekuwa ni katiba hii, pesa kama hiyo ingekuwa imekuliwa. Kwa hivyo tume devolve corruption tukijaribu kuweka usawa katika huko chini. Kwa hivyo ni vizuri tujue hii katiba tunaleta, hii BBI, hata kama ni BBI, na zingine na zenye zinaletwa, kwa sababu zitaendelea kuletwa,
tunataka sisi tujue kama katiba ni kweli katiba iko na shida na tunajua zizi zote kwa sababu iko na mizigo mingi sana imewekea wa Kenya lakini kama itabadilishwa tunasema hatutaki haraka na kama ni haraka isiwe ni watu wawili nimesikia the deputy president akisema waketi hoteli si watu kwa hoteli wawili watatu na hivyo amesema ni hivyo iwe hivyo wa Kenya hata yule anauza mahidi yule akorudwa yule ako Mombasa ajue ni nini hii tunabadilisha nini tunaongeza shida ni watu tuliowachagua shida ni wanasiasa au ni katiba yenyewe ambayo ileo katika njia sio ileweka ikawakanganya wa Kenya hata zaidi kwanza Chizuga ningependa kutofautiana kidogo na Bishop Migwi kwa sababu katika ile BBI mimi sioni kama ni Raila ndio anaileta Raila amekuja pale kwa sababu ya handshake yeye na Uhuru na wakatengeneza hiyo timu ambayo ndio wameweka katika BBI. Kwa watu wawili ambao wamekuwa katika upinzani na mwingine katika kuunganisha Kenya. Ndio tunaomba kwa sababu ndio inaleta sasa. Ukiangalia zamani wakati tulikuwa upinzani hapa Nairobi mambo yalikuwa magumu sana. Sasa hizi hata kuna vyumba kuna manyumba ya vioo lakini zamani tulikuwa tukiamka tu asubuhi tunafikia ni watu tukabomoe. Lakini siku hizi hata kwa salama imekuwa kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo tusijaribu kuleta kwamba ni mambo ya watu wawili peke yake. Naam. Wale wametupa katika wananchi na wale wamezunguka katika Kenya mzima. Sasa ni sisi wenyewe kwa sababu hii katiba yenyewe tulisema lazima kuna makosa vile amezungumza kwamba ni lazima tutairekebisha. Kwa kitu cha maana kama kuna makosa katika hiyo katiba kama BBI wakileta kuna wewe hutaki au mimi sitaki lazima utajitahidi uitengeneze hiyo katiba ili iweze kusaidia Wakenya wote na mambo yawe sawa sawa. Saizi njaa kila mtu ana njaa vile anavyosema kweli pesa inakuliwa lakini kazi ya pesa ni kuliwa hatukatai pesa lazima iliwe na kwa maendeleo kuwasaidia wanaokula wale wanaokula wanaokula hiyo pesa washikwe hatujaona wanashikwa hii pesa inakuliwa na wangapi mbona tunaambiwa tu pesa inakuliwa na wale waliokula hiyo pesa wakishikwa wanatoka. Wanatoka na sisi ambao tuko pale nyuma tunashangaa na tunaangalia na tunaangalia tunaangoja hii mambo ya safari hii wallahi itakuwa magumu sana. Tutazungumza mpaka chini ya kitanda vitanda za watu. Tutazungumza yote. Sasa ndio tunasema mapungufu yaliyo katika katiba hii. Kwa sasa njia ya rahisi inayofaa kurekebisha ni yapi kwa sababu tuliambiwa katiba hii mpaka ipigwe kura. Tuliambiwa kutakuwa hakuna ukabila. Tuliambiwa hali ya maisha itaimarika. Elimu ita. Wamejaribu kuna mipangilio kadhaa imefanyika lakini kuna pakubwa mapungufu ni mengi zaidi na wanasiasa mlaumiwa nyinyi kwamba ndio kumko mstari wa mbele does not matter either kwa upande wa kieleweke tangatanga ama BBI ama handshake wanasiasa mlaumiwa pakubwa kuchangia kuzorotesha na utekelezaji wa katiba. Sasa unaona naam mama yetu wamegawa nchi kabla hata tujaenda referendum wamama wenyewe wanagawanyika siku hizi sijui kuna wanajiita sijui manini wale kuna wengine inua kiuno kuna wengine inua sijui nani wengine wanajiita sijui embrace mambo chungu mzima wamegawanya wa mama zetu kwa sababu ya wamepewa nguvu na hii katiba bara katiba imepatia nguvu ukiangalia hawa mama wote walikuwa njia moja lakini wanafuata mkondo kina mlianza nini wanaume makosa pale ndani hawa mama hawezi kujua wanagombania nini wanagombania nini mbona watuambie mbona wamama mnagombana hii ni siasa kweli au kuna kitu au mnagombania mabwana wale mabwana kama kimeni watatuambia sisi watatuambia maki hawa wanajuana sisi wanajuana lakini si kina mama peke yao hata kina baba hata wanaume wapo katika siasa kuja kidogo wanaume wamenyamaza hata wanaume wapo katika kwenye kambi tunawaona mkitangatanga mkieleweka kila mahali mpo kwa msilaumu kina mama wanafanya kile ambacho wanaigiza yale ambayo mnaofanya lakini wamama ni aibu kupigana. Hawapigani, tupiga siasa kama wanaume. Ah, sasa unaona. Na hawa mama wote. Ni siasa na katiba referendum mmeitisha. Wanawake pia wana sauti. Mama kazi yake ni kuweka mchango wao. Mama kazi yake ni kuchunga mji. Mheshimiwa. Mama ushabadilisha wewe akitoka mji huko. Mama hatoki, ameenda kutafuta arudi. Tukiangalia wa mama. Tukiangalia wa mama. Wamefuata wale mambamba mwenyenye wale wako juu wako aliwashika mkono kama ni hao kama ni hao wanajitaje wa embrace
sisi tunajua kiongozi wao. Mm-hmm. Kama ni wale wengine, kuna wale watangatanga, no. kuna wale wakieleweke. No. So, kuna wa handshake. Kuna wa handshake, si wote, no. si, kuna wakieleweke, si ndio inaelekana hivyo. Mm. Na handshake pia. No. So yote na niposa nimesema, ile shida tuko nayo hapa in Kenya, no. imeletwa na wanasiasa. Mm-hmm. Na imekuwa hivi kwa sababu sisi hatujawahi keti chini tukaona kuna mambo inaweza suluhishwa bila politics. No. Na diposa tunasemanga hata hii katiba tulisema isiingizwe siasa wakati inapita. Mm-hmm. Na sisi tukapigwa na bomu hapa Uhuru Park. No. Tukijaribu kuongea na Wakenya, Wakenya tunawasihi wacheni hii katiba isipite, italeta shida. No. Sasa hii Wakenya wanatudiria, wanatuambia tunawaambia, tuliwaambia hamkusikia. Mm-hmm. Na sasa diposa bado tunasema kama kuna referendum, no. kama kuna BBI, hata hii inasemekana BBI. Mm. Hatujaona watu wa kanisa, watu wa dini wakihusishwa pale. Mm-hmm. Vizawa. Kwa sababu wale unapata ni wale walikuwa wanasiasa, wale wamezeka, ndio wameingizwa pale. No. Lakini wale watu wanajua uchungu. Unajua mwanasiasa sometimes akiongea politics bora aongee politics. Lakini kuna wale watu wako na uchungu na Kenya. Kuna wale wako na uchungu Kenya isianguke. Kenya isiende ile njia tulipita 2007, njia zingine. Kwa hivyo lakini tukikubalisha wanasiasa wapige siasa zao. Na diposa nakwambia hapa na utakuja kukumbuka yale nakwambia. Hata hii BBI hata kama ni hadithi. Mimi nakwambia ishaanza kuchezewa siasa na ilichezewa siasa lini? Wakati Laiton na Boyla Morodiga alisema lazima katiba irekebishwe. Lakini bwana Bisho sasa hivi. Lakini bwana Bisho pone kama nyinyi mmewaangusha wa Kenya. Unatakana mwe mstari wa mbele kuleta uwiano, kuhubiri umoja, amani. Na nyinyi viongozi wa kidini tayari kuna wale wako mrengo wa naibu rais, wale wako mrengo wa Raila Odinga, wale wako mrengo wa Uhuru Kenyatta, wale wako mrengo wa umuhimu wa ndio kiokota ya shilingi shilingi na vibahasha katika maharambe. Hatujui. Mheshimiwa hatuwezi kwamba unyo Mkenya machanganyikiwa. Viongozi wa kidini wamo katika siasa. Wanasiasa wamo katika siasa. Haya mageuzi marekebisho tunayotaka tunaweza kuyafikia vipi? Umesema jambo la maana sana kwa ndugu zetu wahubiri. Mimi nilishangaa juzi kumuona mhubiri Bishop Mzima Embu anapigia debe punguza mzigo. Mm-hmm. Kama sijui muona na nene atatokeza hapo. Alikuwa katika vyombo vya habari. Nilishangaa na anapigia debe punguza mzigo na anapigia debe vice president, the deputy president. Aibu kubwa hiyo. Kwa sababu vile umezungumza na mimi nakubaliana na Migwi, yeye mwenyewe ni mtoto wetu wa Nairobi. Mm-hmm. Anajua mambo vile Nairobi hapo. Na mimi nakwambia pale Uhuru Kenyatta atasema, pale Raila Odinga atasema, watu watafuata huo mstari. Tusidanganyane mama saizi. Tusidanganyane. Ndio shida sasa. Shida kuna Migwi. Shida. Mimi nakwambia hata wanasi. Kwa nini Mkenya ni lazima afuate venye mwanasiasa amesema? Kwa nini Mkenya asiketi chini afunzwe, aambiwe hii BBI inaunganisha hii kabila zote, na inaleta hii, lakini siwe BBI ya kuunganisha Wajaluo na Wakikuyu. Tunasema sisi kama watu wa dini, kama katiba kama BBI ni ya kuunganisha kabila mbili hatuitaki. Lakini kama inaunganisha Wakenya wote ni sawa. Lakini kwani Kenya inahitaji katiba ndio Wakenya waunganishwe? Tunahitaji imeandikwa ndio tuwe kitu kimoja. Katiba lazima tuishi kwa amani. Bila katiba hatuwezi kufanya chochote katika nchi yetu. Katiba inatusaidia sisi kufuata sheria. Lakini katiba ilikuwa 2000 2010 ilikuwa hapo, lakini tulisema hii katiba tumeitengeneza chini ya former president Kibaki. Na yeye mwenyewe alikubaliana kama kutakuwa na kurekebisha lazima itarekebishwa. Walikubaliana na wakaandika. Kwa ni lazima watu watajaribu kuirekebisha. Ndio vile hata Bishop alikuwa anaongea hapa kwamba katika huo mzigo huko pale saizi, hata wewe mwenyewe unaona ule mzigo huko katika serikali saizi mkubwa zaidi. Kwa ni lazima kuna vipengele vingine pale lazima itengezwe. Hatukatai. Lakini mimi ningeomba tu na nitarudia, sio lazima tufanye referendum. Mm-hmm. Unaniona? Naam. Sio lazima tufanye referendum. Kwa sababu mimi niliona hii referendum ya ile manona yes iligawanya nchi. Sisi yetu tunganii nchi. Tukenda yes no tutawagawa yes, kabisa. Yes no, sio yes yes. Tukenda ndizi machungwa haya kama hivyo kabisa. Naam. Sasa hiyo mimi ningeomba tu itafutwe njia. Naam. Kama ni vipengele vitengezwe,
watu wakubaliane ili mambo ya katiba iwe sawa sawa. Sio lazima viti. Vipengele hivyo lazima viwe na viti. Maana kile ukisoma kile mtu anasukumia anavutia kwake. Wanaovutia nafasi nipate nafasi ya kiti, watu wangu wapate maeneo fulani, tuongezee uongozi hapa na pale. Kwani marekebisho ya katiba lazima yawe ya ugavi wa mamlaka? Binadamu yote anatamaa lazima avutie ngoma upande wake. Naam, bado lakini hapo mimi naweza pinga kidogo kwa uzuri, kwa sababu katiba yenye tuko nayo inasema nguvu mingi sana ziko kwa raia. Naam. Ndiye akona nguvu mingi sana. Kwa nini huyu raia anaambiwa akona nguvu na hii katiba ikitaka kurekebishwa hata husishwa? Tukitumia jia nzuri tusigawanyishe Kenya. Mimi najua tunaweza watu wa dini wakiungana na wanasiasa. Naam. Tunaweza fanya jia nzuri sana ya kurekebisha kanisa, katiba, watu wavunzwe katika dini. Naam. Watu wavunzwe katika vijiji na waambie tunarekebisha hii, tunaongeza hii, tunatoa hii. Mm-hmm. Hii ndio tunataka kuleta. Watu wakivunzwa tutakuwa kitu kimoja. Mm-hmm. Lakini ikienda kisiasa akina mheshimiwa Ndolo wanaenda wanavenye wanaiba wibo. Bado mapambano, wengine bando ile nayo wanaiba wimbo yao. Sasa hakuna siasa haitarekebisha katiba. Wewe mapambano Mungu Abrahamu saizi hapa alipo subiri apambana. Unajua bado inaachia wale wengine wako. Kwa hivyo tugeongea kama kitu kimoja. Tugeongea kama Wakenya. Unajua hizi kabila si mingi sana. Kama Tanzania iko na kabila mingi sana kuliko Kenya. Hizo kabila za Kenya si mingi, ni dogo sana, tuko 40 something. Tunaweza unganisha na tukae kitu kimoja. Naam. Tukienda kanisani hatuulizangi Wakikuyu ni wangapi hapa. Hatuulizangi Wakaba ni wangapi hapa. Lakini mnaangalia michango ya harambee. Michango ya harambee, hatuwezi kata pesa. Mheshimiwa akileta pesa, kanisa inajengwa na nani? Na mimi nilikwambia hapa Mwanaisha. Hata Suleiman na Daudi na Biye, kwanza Daudi aliua sana. Aliua. Mpe nafasi Mheshimiwa amalize. Naam. Alijenga nyumba ya Mungu. Kwa hivyo nyumba ya Mungu ikubaliwe, kila mtu alete mchango. Naam. Asante sana. Na utugusie Kibera vile vile. Aha. Naam. Kwanza ningependa kushukuru Wakenya wote. No. Kwa sababu wamevumilia sana, wamevumilia sana katika mambo ambayo yanaendelea saizi. Na mimi katika mambo ya hii katiba, unajua Bishop yuko pale. No. Ningemwambia kwamba kuna kitu moja walikuwa na nilisoma, when you humble before God, no, you'll stand before any man. Kwa hiyo mimi ningewaambia Wakenya wasimame kama Wakenya. Mm-hmm. Na hii katiba lazima Wakenya waichukue wewe kama mzigo wao. Mm-hmm. Iwe yao. Mambo mengine yatafuata. Naam. Kwa sababu Wakenya hawataki mambo ya kugawanyika, hawataki mambo mingi, wanasiasa ni wale wale. Hao wanasiasa kesho nakwambia mtoto wetu, mimi nawajua sana vile nimekwambia. Leo usitukane mwanasiasa mmoja hawa. Kesho watakutana, watasikizana. Kutukana wewe. Na kutukana mimi. Na mimi sitaki tena huo mchezo. Kwa hiyo mimi ningesema kwamba wafuate yale mambo wanazungumza, wamheshimu president wetu, waheshimu mtu wa kidini, waheshimu Raila, na hapo Kibira. Naam. Wallahi ODM wanaenda kuchukua asubuhi saa 11 kabla kila mtu ajaamka. Una hakika gani? Wallahi hakuna kitu pale. Handshake ni ilisha state house haiko Kibera. Wewe unaenda kuchukua ile kitu. Handshake ilisha state house unajua. Ah, state house. Haijafika Kibera. Ile state, uliona yule mama juzi kazungumza? Mama yupi? Yule mama yule nani yule shebeshi? Ah, madogo hayo. Anasema ni watu walikuwa na force president. Alikuwa. Sasa. Alikuwa. Anamlazimisha pesa kwa hivyo. Shebezi atumungi mkono kwa siasa zake. Yeye anafanya kazi. Yeye ni siasa ya siku nyingine. Yeye ndio tumemaliza. Yenye tunaona anaingiza vijana, hiyo atukubaliani na yeye. Tunangoja Novemba 7. Ndio tujue handshake litazama tunda Kibera. Shebezi. Au utaozesha matunda. Wakenya hawajafurahi kwa ile amefanya. Na kusema rais si mtu wa kulazimishwa kufanya kitu. Naam. Na wageni wangu nilipenda kuendelea. Mheshimiwa muda umenipa kisogo. Asante sana kwa muda wako Bishop. Brother Maji, ndio hivyo basi siasa za marekebisho ya katiba, kila mwamba alivyosema Mheshimiwa Ndolo uvutia kwake. Wewe kama Mkenya unavutia wapi? Kwa mwanasiasa ambaye atengeneza nafasi na hela mfukoni, au unapigania haki zako wewe za maendeleo yako na ya watoto wako watakokuja siku za usoni? Mdoso kwa mrefu mwenzangu Ahmed Balo anarudi na taarifa za sporti.